Oh my God! Now you're calling me a maid. At my own house, you're calling me a maid, right? Zaidi, tumefikishana hapo, si ndio? Like, umekuwa so comfortable at my place, unaleta tu wanawake venye unataka, si ndio? Sio hivyo, babe. Like, usimekuwa kwa mama kufua. Mama kufua, wewe ni dangana Zaidi. Wanakaa hivi squeeze, wanaroba wanakaa hivi, wanavaa hivi. Ni vile tu nimekuwa comfortable, alikuwa ameniambia kwa njiani, nitoe nguo zote na kuja. Jesus is Lord! Na venye mlikuwa mmekaa hivyo na mama akufua. Bes unajua mimi sikuangi na bad manners. I know her. You know her. Haizi kaa hivi kama ni mama akufua. Haizi kaa hivi. Stop lying to me. Wewe ni nani? Jaden, when is nani? I'm very mad. Babe, what are you doing? Peter, friend, tutaongea nyumbani. Peter. Ngoa. So unacheka nini? Are you proud? Are you proud of that? I am proud. Grandson of a kuku danger. Shame on you. Get out of here, man.